Wananchi wa bondeni hamjambo. Wewe soja, wacha hao wananchi wakuja hapa karibu. Hey. Very good. Basi, asanteni sana. Watu wa bondeni, watu wa Nakuru, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, watu wa Nakuru, mimi nimefurahi sana kufika Nakuru County. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa katika county ya katikati ya Kenya. Na mimi leo nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Nakuru County. Munajua hapa tunataka kujenga bus park. Si namna hiyo? Aya, sawa sawa. Ngojea, ngojea. Sawa sawa. Hapa Nakuru tunataka kujenga bus park. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hii bus park, tunataka tumalize hii bus park kabla ya December iwe iko tayari. Na nimemwambia huyu contractor wetu. Contractor yuko wapi? Huyu contractor. Nimemwambia huyu contractor wetu. Aya, aya, aya. Sawa. Nimemwambia huyu contractor ya kwamba kuanzia wiki ijayo, wale watu wamekuwa wakifanya hapa kazi wamekuwa ni watu 200. Lakini kuanzia next week hapa tuwe na watu 500 watakaofanya kazi katika mahali hapa. Kwa sababu tuko na vijana wengi katika area hii ambayo wana kazi, ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo kila kijana wa hapa, wewe contractor umenisikia vizuri. Hapa tuweke vijana ya kutosha. Hii kabro tunataka tuweke kwa nafasi ndogo ndio tuhakikisha kwamba wananchi wa sehemu hii wanafaidika na hii mradi inakamilika. Nimekuja pia kuwatangazia watu wa Nakuru, tukimaliza hii bus park hapa, tunaenda phase 2 hapo chini. Ndio wale watu watakuwa wanafanya kazi hapa wahame waende ufanye kazi katika phase 2. Nyinyi vijana ambao mnakaa hapa estate, najua matatizo yenu. Vijana wengi sio kwa sababu yao ama sio kwa kupenda kwao, wengi kwa sababu hawana kazi wameingia katika mambo ambayo si mazuri. Mimi nawatangazia tutapanga ajira yenu hapa. Ndio kila kijana apate mahali ya kujishikilia, muweke pesa kwa mfuko, mulinde familia zenu na tuende mbele pamoja. Tumekubaliana? Hapa vile vile tunajenga soko pale. Hiyo soko vile vile nimemwambia huyu contractor ambaye anafanya pale sokoni, pia huyo contractor aongeze vijana 150 hadi 200 wengine wamalize hiyo kazi pale. Hiyo kazi yote mimi nataka ndani ya miezi 3 nitarudi hapa nikuje nifungue bus park hii. Na vile vile pale town kulikuwa na watu ambao walikuwa wamechukua ardhi ya wananchi mahali ambapo tungejenga soko. Huyo jamaa ambaye alikuwa amechukua shamba ya soko, nimemwambia afunge virago atoke pale town. Na tayari anti-corruption commission wameenda kotini, wamemfurusha yule land grabber ambaye alikuwa ameshukua shamba ya watu wa Nakuru hapa town. Na mimi nataka niwatangazie, tumekubaliana na governor wenu ya kwamba pale sasa tutajenga soko ingine mpya. Mbali na hii soko tunajenga hapa, pia tutajenga soko ingine katikati ya town. Ndio wale wako town wafanye sokoni kule town, wale wengine wakuje hapa
ndio tuweze kupanua vifaa ya masoko katika town yetu ya Nakuru. Mimi vile vile nataka niwaambie hivi. Sawa sawa. Nimesikia, relax nyinyi wazee. Wajeni, tulizeni boli. Ama namna gani? Tumekubaliana. Vile vile nataka mnisikize vizuri watu wa Nakuru. Mbali na hii soko tunajenga hapa. Mbali na ile soko tunajenga hapo town. Hapa Nakuru County tunajenga soko ingine 18 katika constituencies yetu 12 zote ya Nakuru County. Kwa sababu mimi niliwaambia mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima na maji na stima. Mimi nataka niwahakikishie, apart from the market we are building in Nakuru town, apart from this market here, apart from the market in town, we are building another 18 markets to take care of fresh produce. And Mama Mbogas will operate from a place of decency, from a place of hygiene, with water, with electricity, and with proper sanitation facilities. Tumeelewana nyinyi watu wa Nakuru? Niendelee kupanga hiyo soko ijengwe. Hii bus back tujenge. Phase 2 tuongeze. Mimi najua vile vile. Watu hapa Nakuru, kuna watu wengi hawajapata stima. Leo mimi nimekuja kuwatangazia, nilifanya mkutano na governor wenu na wabunge wote last week, na tulikubaliana tumelete contractors hapa wa mambo ya stima, na tumewapatia Nakuru County shilingi bilioni 2 ya kuunganisha stima watu 30,000 wengine Nakuru County waweze kuwashikisha stima makwao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba sehemu yetu yote ya Kenya Nakuru ikiweko pia tunasambaza stima ndio wananchi wafaidike. Mnanielewa? Vile vile mimi nimeongea na huyu kikaria wenu, huyu baba yao, huyu mungwana, si ndio? Nimekubaliana na yeye ya kwamba kila ward, nataka vijana mnisikize kwa makini. Hebu mnisikize kwa makini. Sikizeni. Nimesema hivi. Katika kupanga ajira ya vijana, hapa kwa hii bus park mtapata ajira. Pale kwa soko mtapata ajira. Pale kwa affordable housing, hapa Nakuru, tumeweka pesa ya 20,000 housing units. Ya hapa Nakuru tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet. Next month mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet. Na nyinyi vijana mjipange muende kufanya hiyo kazi. Pale tunahitaji architect, tunahitaji plumber, tunahitaji engineer, tunahitaji electrician, tunahitaji hata watu wa mkono. Pale tuanze kujenga kufanya kupata ajira, vijana wetu waweze kusonga mbele. Vijana wa Nakuru mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Wale wanasema wako tayari nione kwa mkono, wale wanasema tuko tayari. Vile vile nataka mnisikize tena vizuri. Katika mpango wetu sasa, kila ward tunaweka ICT hub. Nyinyi vijana nataka mnisikize vizuri. Kila ward tunataka vijana 200-300 watakao jifunza mambo ya teknolojia na kufinya kompyuta. Ili wewe ufinye kompyuta uweke dola kwa mfuko, kazi isonge mbele. Mko tayari nyinyi? Vijana wa Nakuru mko tayari? Wewe Kikaria na wabunge wale wengine wote. Arama yuko hapa. Kadambi yuko hapa. Mrembo na kazi wa kutoka Bahati yuko hapa. Sisi wote na huyu Mother Wangare yuko hapa. Na senator wetu yuko area. Sisi wote tumekubaliana mpaka na Mama County ya kwamba lazima tupangane tuweze kupanga ajira ya vijana wetu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nakuru tumekubaliana? Mimi nataka niwaeleze. Na waomba tu kwa unyenyekevu.
vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye inchi yetu iwe ni inchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo. Tutaweka amani sisi wote? Wangapi wanasema tuweke amani katika taifa letu la Kenya? Hiyo ni sauti ya Nakuru. Nakuru wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali ya taifa letu la Kenya. Tunataka kuweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio kila Mkenya apate ya nafasi ya kufanya kazi, ya kuhustle na ya kujitegemea. Tumekubaliana? Tumekubaliana Nakuru jameni? Tuendelee pamoja. Nakuru itakuwa ya amani. Na mnajua Nakuru ni county ya Wakenya wote. Hapa Nakuru tuko na jamii zote za Kenya. Si ni kweli? Tuko pamoja. Na mimi nawapenda Nakuru kwa sababu mmeweka amani, mmesimama pamoja na tunataka tushirikiane. Mnasema we want peace. Mnasema you want peace. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hebu wale wanasema we want peace katika Nakuru na Kenya. Hiyo ndio msimamo wa taifa letu la Kenya. Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi, ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wauni tutawakomesha. Ama namna gani jameni? Na wale wahalifu wote, hata wale wamelete hasara mpaka watoto wetu wasichana kule Kware wamepoteza maisha yao kwa sababu ya wakora na kwa sababu ya watu criminals, I want to tell the country, those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Ndugu zangu watu wa Bondeni, si mnajua kuna barabara hapa ya Martin Luther? Hiyo barabara yenu ya Martin Luther hapa tunatandika lami saa hizi. Barabara yenu ya Kalewa tunaweka lami saa hizi. Barabara yenu ambayo ilikuwa inaitwa ile iliyowekwa jina ya Kinuthi ya Mbugua pia tunaweka lami. Na kuna barabara zingine hapa Nakuru nitarudi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Nakuru inasonga mbele. Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Nyinyi mtaweka nidhamu? Basi hapa niko na Deputy President wa Republic of Kenya. Si awasalimie? Wacha awasalimie. Kamoja. Jambo. Nakuru amjambo. Asanteni sana Nakuru kwa kumkaribisha kiongozi wetu tukiwa tumefika hapa katika ziara ya maendeleo. Sio ni sawa sawa? Mumefurahi rais kufika hapa mambo ya maendeleo? Hata sisi tumefika hapa, tutakuwa na rais hapa siku moja tukiangalia maneno ya maendeleo. Wangapi wanasema tuweke amani katika Kenya? Amani, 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 amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lule Liza ambaye ni county MP wetu wa kina mama. Niko na mbunge wetu wa Nakuru Town West
Mheshimiwa Arama, wewe simama hapo juu usionekane na kipara yako hiyo kidogo. Very good. Huyo mungwana anaitwa Arama. Niko na Martha Wangare ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Gilgil. Mpigeni makofi. Na huyu mama ni mama wa nguvu, anatusaidia na speaker kule bunge. Niko na mrembo kutoka Bahati anaitwa Mrembo na Kazi. Asante sana mheshimiwa. Na niko na bwana Ngeno kutoka kule Narok Emurua Digiri, mpigeni makofi. Niko na kijana anaitwa Mokonji yuko hapa kutoka Embu, mpigeni makofi. Na niko na mama wa nguvu kutoka Njoro anaitwa Charity Gadhambi, mbunge wa Njoro. Na niko na leader wa majority katika Senate anaitwa Aaron Cheruiyot, huyu mtu mfupi hapa. Na niko na wadosi wengine hapa. Wapi MCA wetu hapa? Kuja wewe. Simama hapa kwa gari ya fungulia yeye hapa, simame hapo juu. No, fungulia hapa. Aya. Wananchi wa bondeni ya mjambo. Haiwi imekuwa. Mheshimiwa Rais, hawa watu wako na furaha ya kitu moja. Kwa sababu tangu uhuru hakuna rais amekuja hapa kuwatembelea. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Zidi kuwa na sisi, utushikilie, tusonge mbele kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa. So mimi nataka niseme kwa watu wa Nakuru. Sisi wote tumekuja hapa kama jeshi moja na tunataka tushirikiane tuweke umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya itakuwa nchi ya amani. Mimi nimesema ya kwamba ile serikali tutaunda sasa ni serikali ya kuwaunganisha Wakenya wote. Tushughulikie changamoto za taifa letu kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha uchumi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunapigana na ufisadi kwa pamoja. Na tuhakikishe ya kwamba tunajenga uchumi wetu, tunapanua nafasi ya ajira, tunasukuma kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa ili Kenya iweze kusonga mbele. Na mimi nimewaambia niko tayari kabisa kuunganisha Wakenya wote na viongozi wote tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Nakuru, mnasema tuunganishe Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale wanasema tuunganishe Kenya nione kwa mkono. Basi, Nakuru mimi nawapenda na watakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. Thank you very much. I love you guys. God bless you. Aya, basi, kuna warembo hapa. Hawa warembo wameniambia, wanataka tuanzishe kazi mtaani. Sindio? Na ndio nimesema, katika hiyo kazi, katika hiyo mpango ya kazi mtaani, ndio nimesema, wale watu wamekuwa wakifanya hapa watu 200, kuanzia wiki ijayo, watu 500 watakuja kufanya kazi hapa katika hiyo mpango. Ndio tuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata ajira. Nyumba 10. Aya, asante sana. God bless you. Thank you very much, Nakuru.